Na mtunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amewasuta wa Kenya wanaopinga miradi yake ya maendeleo, akiwashutumu kuwa na nia mbaya ya nchi. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa kiwanda cha chuma cha Devki katika kaunti ya Taita Taveta, Rais Ruto amekashifu viongozi na wananchi ambao wanaopinga mipango yake muhimu kama vile nyumba za bei nafuu, bima mpya afya, mtindo mpya ufadhili wa chuo kikuu na mpango wa kitaifa wa chanjo ya mifugo. Aidha, Rais ameongeza kuwa wakosoaji hawa hawatoi njia mbadala zinazofaa. Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga. Affordable housing wanaipinga. Chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga. Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama wanaipinga. Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely, yani pepo ya kupinga kila kitu.